mwili inategemea mtu ya ule kikisikten mara kikisiji ninye kuijitane mara kikisiji nijita. So hiyo, so hiyo ayafekte hivi mtu kama mimi naeza nikarusha lakini naeza nikarukusha. Hata mwili yako unaeza rusha, pora uko na hiyo nguvu na uko na talent, kitu ya maana ni talent. Na kama umefunzwa vizuri. So usikuwe ni mtu uko muyuti, unaeza kuwa unataka kutoshana na mimi lakini magoni Mungu portane unenye. Kungu nane kwa anwach, lakini kigono Mungu ne. Nguvu tanden elasticity. Yani much stretch ne ngungo koi. Mi jita ne much, nguno jita ne koi, ko ngi supko makimen kele. Saidi. Kungu nane ko kele chachuko kimen, so advantage ngane, ko kele kanden, kukimbia pia, I'm very fast. Compared to mtu mwenye ako mrefu. Ngamu ngalej. Yes. Watu wa 100 meters wote wanakuanga short na wameunga. Pia advantage. Advantage kama Usain Bolt alikuwa mtu mrefu. Lakini alikuwa mjuji. Yes. Alikuwa mtu mrefu na alikuwa na power. So, but mostly, very few people wako na height na wako na power. So, but kwangu kama javelin, I think I'm lucky. Just that I'm a talented javelin thrower. Yeah, so go that is it. Nguno ago ngibe yaga kipe mara ya kiportage nguno ago chut kwanza igere. Ngisu pipe igere kwa nwat. Lakini bi kuna lak ko kain lakini advantage not nyo nguno ago kelapat. Ngamu tor ne wane nguno atnya advantage na pa lapat. Ak ngubur ne bagele. Yeah. Yes, si hiyo kwanza hawezi. Si lazima urudi kwanza nyuma cheche ndo uende huu. Na force. Ndo iende mbele. Inategemea. Kuna mtu tu anatumia ako na talent na ako na power. Nguvu ni mi bara. Ni wendi mazoezi kwa gym. Kwa mutu kwa wiri kwa bara. Kwa wiri kwa mutu kwa wiri lelo. Lakini kuwane mele njita nengo wawe pa sute gari kapsa jinyigise. Kungu na chumbe kwa kikine kwa ngete kwa mengage. Oh, yeah. Kwa sute gari kapsa. Kutinye nguvu ne siro ene po in ke inuan kari lakini ke wirta ko ingites chikitio tale ne gingoni mungu ak speed agile natural power na ile sasa power ya ile ulisaliwa tu nayo inaenda mbali au au jawai nini hebu useme kwa English hiyo ngongosa hiyo ngongosa mnahitaji hiyo hiyo ufaje hivi alafu inangosa kinauti nangosa chamke leno tago ingale njini kachamge len kisawe mungu maat kwenye gine unata. Ngongusak, kine agot kwa ngongusak tikikieti, kukai kerkaria ni mungu. Ya, ngamu ngubutu niko miu. So, ukipata shida ya shoulder, that's the end of it. Ama upate shida ya mugongo, nebasowe kumayu irtai. Ngamu ngubutu niko miu ato. Mkoso na ipampu na uko. So igere nguno inyoru shida nebo elbow ko common ku nguno ngin dale ni unaju igere ile eutake ko kosirake ngamu kero ngiwirte ngotit kole ko koristo konyone u nyone yu nyona nyoko kweryu ko kweryu ngisubungu na chumbe kole ko mara kiketil bicha jo operation ngamu yes ndio unajua mia kutkawe bago tinguno ngawendati komi ngaba ngawendi kole akase ale mi kawet ne wendati ing porta orit lakini magoyo anemu aya tunda taro ae ngale kam gote komuja anemu ingen ile ngot ketil yu komaitinye ngubut no nikigisiktene ago kora tiege ile keweche ngo ko kutarete so ni daktari mgani ni daktari wa river road au hapa chini unaenda na kuna ve bone tole kwa so kimi yako twakati kenyita 2013 kukiatinye kapsa shida kia kukua lego utu kule. Ngamu kimi kine kia kwenye utu. Nekimo kukunuwa lia achule utu. Kukia jambu yenda tingi utu. Nkule cha chumbinde kaya kebe kaya tili usi gine mu. Habwa atale. Mapu kietila kapsa ngeetili. What if you could mess? Oh, eshe kiti yako kutawarita mungu. Kosa pe utu kunata. Ah, puchi lako unata. Kosa puchi lako unata. Lakini ngisu pungu na ye matinwe juki kwa paparat. Kujita sana sana pu kietili yu. Kenem, lakini yes, misi nena anga mara kanga meut kapsa, koyo aja kenem. So, guna aku ndago ni nina mui kasi ilmi kene wenda tu kalle,
matakochini cheuni. You never know. Yeah. You never know mami kuna za mtu. Labda anakushika alafu unaenda sasa unaruka 45 meter. Yeah. So komi kine ikase ile wendoti ngeut lakini bora mat koker mazoezi ya kiwendi mazoezi komie. So yeah. So wewe sasa jego wewe nenda mangapi kwa world kabisa ukiona hiyo table. Kwa nguno, yes. Nguno, inge kongete kukakitoi ngalega wirtaeta hapu ngote. Kwa namba muti ng dunia. Ya, mite world record holder, nekiwir 9848. Aya, yes. Ni wa Czech Republic. Aya, nipoe ngu kijana anda nipunu Germany, Jerman, kukwirtoi, nkiwir 97. Aya, siku mi kijana ata bin Germany kora. Kiwir 93-90. Aya, komite chumbindeta Finland. Kikowir 93-09. Sikwane 92. Yeah, sikwane 92-72. So, yeah. 92-72 siyo ni kama hata ushamaliza tu field. Umebacha kidogo ndio itoke sasa iende kwa raya huko. Ngoje kirusha inako. Eh, ni bara raya. Lakini huko kiwanja 100 meters kolo. Low. So higere 100 meters at 97 meters si umenini kidogo na 92 meters sisi labda ni hapa hako hiyo yani kwa hiyo mti so hata inaweza enda igonga hapa alafu yanguke maraya huko but na maya kongete hata huko kwa gile tapke na breakfast tena hiyo record sasa hiyo yako hopefully this year. Ya, mejetate mazoezi nguno mugo kunyoporta kunyo. So, mazoezi zako bado una train South Africa because I saw you ule uki train South Africa. Kingo tawatinye sponsor. Nekipunu Japan, nekijam kutawata ngalega api mazoezi. Kukijama wendi South Africa na nawe Finland. Lagi nikingo manda pijoto, kingo manda ngalega api lapatet. Kwa uwiti nguno awa South Africa, nguno wami Kenya kitu. Oh, so you been a LD now on LD. Eldoret, Nairobi. Ele, lakini weather si mbaya sana huko. Yeah. Altitude, ya. Yeah. Altitude. Altitude, ya. Altitude, ya. But it's good, ba. Thanks. Wewe naona story yao. Hiyo tu ilikuwa stress. Hiyo tu ilikuwa story. Hiyo, hata ilikuwa tu story. Inashikanga kushinda ile. Walai, yeah.